So guys, namba ya kubai bundles, ile ya kutuma pesa ya bundles ni 0723224455. Make sure you're doing something, guys. Also make sure that you are subscribing to this channel just because I'm here to keep you posted and updated. Hiyo si namba ya kupiga. Asanti kwa wale wanatuma kidogo kidogo, naona hata kama ni 10 bob ni sawa.